Nenda mdunge sindano ndio mtanya. Ivan. Eh? Mwende mdunge sindano. Ba baba. Mwende mkadunge. Sasa tumefika. Jense. Baba, unataka kukuta mimi? Awe ringe holot. Na. Aiba, alikuwa anataka kusimama. Yeye na wasiwasi yake mingi. Twendeni mdu. Lakini I hope hakuna watu. We. Watu wako sasa. Eh, sasa tutatoa viatu. Oh, merefu kama bado. Kenzo nuko ya kui. Gari. Oh. Ivan wasiwasi mingi. Hello. Hello, Ivan. How are you? Hey. Where are you? Lakini Ivan. Usimpoa hapa. Ya mungu pa shindani. Awe nilani kama pali. Wako huko we? Gang. Ebu, Dana unatangulia ma? Eh, tangulia. Aya. Wacha sasa tuende. Yaani wewe una habari na umeisha.